za Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, upole wake, ukarimu wake, ustahimilivu wake, Mufti anatustahimilia kwa jambo mengi sana. Malezi yake, huruma yake, acha katika familia, hata katika baraza. Leo baraza limetulia kwa sababu ya uvumilivu wake. Anawasamehe watu wake kwa makosa mbalimbali. Anawavumilia viongozi wake. Na hizi ni katika tabia za Mtume Muhammad. Thank you.